Bwana Yesu asifiwe. Habari ya wakati tena. Naitwa Martha Mwimpaja. Leo tena nataka niongee na wale ambao wanafuatilia vipindi vyangu hivi. Kuna kitu nataka niongee kwamba kuna thamani. Unajua kama kuna kitu cha kulinda kwenye maisha yako ni ile thamani yako. Kwa sababu nimekuja kugundua kwamba unaweza ukawa na jina. Jina kabisa, jina, lakini jina lisilo na thamani. Jina ambalo ndani yake halina thamani. Kwa nini natumia maneno haya? Thamani ni tofauti na jina nililonalo. Naweza nikawa huyu huyu au unaweza ukawa huyo huyo, lakini ndani ya hiyo jina hakuna thamani. Naweza nikaongelea kitu kidogo. Chini ya ardhi kuna mawe. Mungu alituwekea mawe. Lakini kitu kinacholeta utofauti wa mawe ni ile thamani ya jiwe. Kwa maana kwenye ardhi kuna mawe, lakini kuna dhahabu, kuna almasi, kuna ingine inaitwa tanzanite kwa sisi wa Tanzania. Kuna majina mengi, hata mengine tu hatuyajui tu, lakini kuna mawe, yote ni mawe. Ila tofauti ya haya mawe ni ile thamani. Kuna mawe leo hii tuko nayo hata mabarabarani unayapiga teke. Ni jiwe. Ni jiwe kabisa nalo. Na lina nguvu kiasi ya kwamba ukimpiga nalo mtu linafanya kazi. Lakini halina thamani kama dhahabu. Lakini na lenyewe ni jiwe. Na dhahabu pia ni jiwe, lakini imepata thamani. Yaani ni jiwe lenye thamani. Kwa kwenye maisha au hata kwenye nafasi yoyote unayoishi, rafiki yangu. Nafasi yoyote ulionayo, uwe bosi, uwe nani, uwe mwimbaji, uwe mhubiri, uwe nani, linda sana thamani. Thamani siku ikiondoka, hata kama ni wewe na jina lako linajulikana, litakuwa ni jina lakini lililopoteza thamani. Ni sawa sawa na chakula, mtu utapika chakula. Lakini kuna chakula kikipikwa, kinakuwa na thamani kwa sababu ndani yake kuna ladha. Ni wali ule ule mwingine atapika na mwingine. Lakini kuna mwingine akipika utaona ladha yake iko vizuri. Hiyo ndio thamani ya hiyo chakula. Utasikia ule na kula na kula. Lakini ikikosekana ladha itakayopandisha thamani hiyo chakula, haina maana. Kwa nini naongea haya maneno? Kuna watu leo hii unataka tu mimi ni fulani. Hawajui mimi ni fulani. Haileti maana hata ukiwa fulani. Leo hii Martha hawataniheshimu. Au wewe hawatakuheshimu watu eti kwa sababu ni Martha. Hautaenda popote eti kwa sababu mimi ni fulani. Kitu kitakufanya uende mahali na watu wakifika waelewe uwepo wako ni ile thamani yako, sio jina tu. Usitembee na kiburi cha jina. Usitembee kama mimi ni fulani. Hey, walikuwepo wenye majina na wakapoteza. Thamani yako ndio maisha yako. Linda thamani yako. Linda, rafiki yangu, asikudanganye mtu. Unaweza ukawa na hilo hilo jina, lakini likiwa halina thamani, halikusaidii kitu. Lakini thamani iliyo ndani ya jina ndio heshima yako, ndio nguvu yako. Linda hiyo. Nimetaka nikwambie, ukiwa ni bosi, uwe ni bosi unaheshimika. Ina maana ukiheshimika una thamani ndani ya ubosi wako. Ndio maana leo hii mtu anataka kufosi watu wamheshimu. Anataka kulazimisha watu wamuelewe yeye ni nani. Usilazimishe. Lakini ndani yako kukiwa na thamani, utaheshimiwa bila kusema niheshimu. Utapendwa bila kusema nipende. Kwa hiyo linda sana thamani. Thamani yako ndio jina lako. Mungu akubariki sana. Amen.